Hello, madam. Yes, hello. Nakwambia madam, jana tulipishana naona ulikuwa busy na wewe, alafu pia ulikuwa ukinirudia na mimi nakuwa kwenye simu nyingine nikikurudia tena, yani hivyo tukashindwa kuzungumza. Pole. Asante. Aya, nilitaka tufanye mazungumzo kwa sababu dada alipiga simu. Kwa hiyo nitaomba labda kama mpo karibu mkae wote, uweke tu simu loud, lakini kama mpo wote nimpigie. Mpigie, mimi nipo kazini. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopigia inatumika. Hello, Martha. Nimekupigia simu, nimekuunganisha na madam. Jana tulizungumza kidogo nikakukatisha, nikakwambia itabidi basi iwe kama kikao pamoja na bosi wako. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambavyo uliweza kuniambia. Hapa mimi nitavi address kwa madam, alafu baada ya hapo madam naye atasema, kwa sababu mara ya mwisho nilizungumza na madam. Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na kumpunguzia dada majukumu. Kwa sababu watoto wako ni 3, umri wao nadhani ni 6, 3 na huyo 1.5 ndo mdogo. Si ndio hivyo? Ndio. Ambayo kwa kawaida sasa kwa mtu mwenye watoto wadogo chini ya miaka 10, nilikwambia zaidi ya 2, ama una mtoto anabaki nyumbani muda wote, inabidi uwe na wadada 2. Dada mmoja hawezi kufanya hayo majukumu yote na akakaa na mtoto wako full time. Sasa bado inaonekana hata baada ya kuongea bado dada ilibidi aendelee kubaki na mtoto na aendelee kufanya majukumu mengine, which inakuwa ngumu kwake, na unamgombeza sana kwa ukali, unamtukana, unafanyaje, kwa sababu yeye anashindwa kuyaendo majukumu, yani hivyo. Kwa hiyo dada huyo hapo, na amesema kabisa umeshamwambia kwamba utampiga, sijui utabadilishiwa dada na nini. Kwa hiyo dada Martha, madam wanakusikia hapo. Hello, Martha. Martha. Nakwambia madam wanakusikia hapo. Kwamba yani ili na yeye asikie kama anachokusema kwamba labda sio kweli ama vipi, lakini nilitaka tu madam ajue kwamba ulipiga hii simu kituoni, na mimi nilishazungumza na madam. Hawezi dada mmoja kufanya majukumu yake, yani haiwezekani. Ana mtoto mdogo, alafu majukumu mengine mtu afue, apike, amwangalie mtoto, haitawezekana. Watoto wengine watoke shule pia uattend, ni ngumu sana, haiwezekani. Yani kwa sasa hivi hatuchukui kabisa wala tumhudumie mtu ambaye ana hayo majukumu kwa dada mmoja. Ndio maana mara ya mwisho tulizungumza madam na tukaelewana vizuri, lakini naona bado imeendelea kuwa changamoto. Dada anasema amepunguziwa jukumu la kuosha vyombo tu, lakini issue sio kuosha vyombo. Kuna mtoto ambaye dada anakaa naye mchana kutwa. Kuna watoto wengine ambao wanatoka shule dada anaendelea kuattend. Kuna nguo ambazo dada anafua. Yaani dada mmoja hawezi kufanya hayo majukumu, na on top of hiyo yote bado tena unamtukana, unamuongelesha kwa ukali sana. Labda niseme vipi? Majukumu hapa nyumbani yanaanza ni hivi: asubuhi tukiamka, mimi pia naamka. Nikiamka asubuhi, mimi ninaanza na kazi ya jikoni. Yeye anaanza na kazi za usafi. Kimaliza hapo, kuna watu wamekuja hapa nyumbani. Kuna mtu amefanyaje madam? Mwite Jasia, umpe huyo mtoto Sini yao vijana wako. Mimi nilishaongea na dada madam jana. Sasa kama mtoto analia tutaweza kuelewana hata. Naomba nikate simu nimpigie kijana mmoja ili ujue wako wapi waje wamchukue mtoto ili tuongee vizuri. Kwa sababu hao vijana pia naona mtoto pia kanyamaza. Hao vijana dada alishaniambia kwamba wapo, lakini kazi ambayo wanaifanya ni kuosha vyombo, ndio uliwaambia wao wanamsaidia, lakini the rest dada anafanya mwenyewe.
Madam, sasa si dada huyo hapo na jana mimi nimeongea naye na sio hivyo. Yaani hata kama ukiwa siku kuna ndugu yako gani kaja siku na ni lazima tuwe na mgawanyo wa majukumu. Kama dada anadili na kazi za watoto, hawezi kufanya kazi hizo zingine. Yaani atakuwa ndio wanatakiwa awepo mtu ambaye anafanya hizo kazi zingine. Naomba unisikilize. Sasa mbona mimi haunipi nafasi? Hapana madam, ni kwa sababu tulishazungumza na sasa dada anavurundikiwa majukumu. Hayo sio tena majukumu jamani. Hiyo ni shida sasa kwenye eneo lake la kazi. Kwa maana nakwambiaje, nipe nafasi niongee. Sasa ambapo haunisikilizi, unakuwa kama vile mimi yani unanifikiria mimi, hebu nisikilize na mimi kwanza. Mimi nimempunguzia majukumu nani huyu Mata. Jukumu la kuosha vyombo nimelitoa, jukumu la kufua nguo, la kunyosha nguo pia nimelitoa, yeye hanyoshi nguo. Jukumu la kuandaa watoto nimelitoa. Nguo ambazo Mata analalamika kufua, yeye hapo aseme ni nguo ngapi? Nguo ni chache sana zinazobakia hapo mimi nikiondoka, ambazo ni nguo za watoto wawili au watatu. Nguo hata 20 hazifiki. Lakini madam, huyo mtu anabaki na mtoto wako mchana kutwa. Yaani sisi point yetu ni kwamba dada anayebaki na mtoto hawezi kupewa kufanya majukumu mengine hayo yote. Majukumu gani yote? Yaani sasa hapo itakuwa ngumu madam, kwa sababu tulishazungumza na nikakuelekeza. Inawezekana kabisa kama wewe unaona hayo majukumu ni mepesi, lakini kwetu sisi dada mmoja hawezi kufanya hayo majukumu. Yaani kama ingekuwa inawezekana basi wewe ungekuwa unaweza kuyafanya majukumu yako. Yaani naomba umention kwamba ni jukumu moja. Majukumu ya nyumbani yanajulikana madam. Yaani kwa sababu tutazunguka sana. Majukumu ya nyumbani ni ya malezi ya watoto, ni usafi na mapishi. Mtu yoyote mwenye watoto wadogo chini ya miaka 10, zaidi ya mmoja, especially kwa wewe ambaye una mtoto mdogo kabisa anayebaki nyumbani, dada mmoja hawezi kufanya hayo majukumu. Hawezi. Kwa sababu watoto wengine watatoka jioni. Majukumu ya nyumbani madam ni usafi. Majukumu ya nyumbani ni malezi, usafi na mapishi. Hayo ndio majukumu ambayo yako constant kila sehemu kwa kila mteja tunayemhudumia. Lakini tunavyokushauri ni kwa sababu sisi tunayajua haya majukumu. Ninapokuambia kwamba majukumu mtu mmoja hawezi kufanya, ninajua kwamba hawezi kufanya. Alafu unavyoona kwamba dada analemewa anashindwa kufanya, unachofanya wewe ni kumtukana, ni kumgombeza kwa ukali. Yaani hivyo. Yaani mimi nataka niambie ambapo sasa nimemwachia Mata yamemzidi. Ni malezi, usafi na mapishi madam, lakini kuna wingi wa majukumu. Sisi tunavyokuhudumia tunapokuhudumia, yani tunapokuhudumia madam, tunaangalia vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni standard ya huduma ambayo wewe unapaswa kuipata, ambayo wewe ulichagua dada traditional, sawa, umechagua hiyo ndio level unayohitaji. Lakini pia tunaangalia wingi wa majukumu. Majukumu yako madam, dada mmoja hawezi kufanya. Yaani wewe mtoto wako tu kuna muda anaweza alie. Mpaka jana muda Martha anapiga simu, mtoto anamsumbua vibaya mno. Sasa dada huyo asumbuliwe na mtoto muda wa kula. Dada huyo asumbuliwe na mtoto muda anataka kulala. Dada huyo apike kwa wakati. Dada huyo asipopika utakuja umtukane. Dada huyo hapana, kwa kweli. Bora wangekuwa watoto wote wanaenda shule. Dada anabaki anafanya majukumu yake, wanapotoka shule anaanza kuwatenda watoto. Lakini hivyo kwamba yani dada ndio yuko mwenyewe nyumbani, awatende watoto, apike, afue, afanyaje? Hapana, kwa kweli. Especially tena dada mwenyewe uwezo wake ni mdogo. Huyo dada ni mwenye uwezo wa kawaida. Sawa, wanajitahidi traditional wetu hawezi kufanana na wale local dadas. Lakini bado hawezi hawezi kumudu majukumu ya kufanywa na watu wawili. Na kwa sababu wewe mwenyewe umeshakuwa mara nyingi unamwambia sijui arudishwe kituoni na nini, mimi nikamwambia kabisa hapa hata sio kama tu urudishwe kituoni abadilishiwe dada. Sisi hatuwezi kumhudumia huyo madam na dada mmoja. Yaani kitu ambacho nyinyi mmekitengeneza kwenye haya huyo mtoto ni kwamba aongezewe dada. Kwa hiyo mtoto hata mimi nikijitahidi, mimi ninajitahidi kuamka mapema ili nimpunguzie vitu. Sio kujitahidi kuamka mapema madam. Yaani ungekuwa unamwacha dada akiwa hafanyi kazi nyingine yoyote, ni huyo mtoto tu, sawa. Lakini the same dada anatakiwa apike, the same dada anatakiwa ahakikishe mtoto yuko sawa. The same dada anatakiwa afue. Yaani hiyo haiwezekani, na sio kama tumemtengenezea. Hata kabla sijaongea na dada, mimi nilianza kuongea na wewe na nikakushauri kwamba madam, tafuta mtu mwingine hata kama ni wakwenda na kurudi. Lakini hauwezi ukasema unawategemea vijana ulionao labda wataosha vyombo, lakini kazi nyingine zote bado zinabaki kwa dada. Na usione ni rahisi, kwa sababu mtu ambaye anatakiwa amtake care mtoto wako muda wote, huyo mtu anachoka pia, maana yake anatakiwa ampe mtoto attention. Vinginevyo utakuta mtoto ameumia, mtoto hajafanya hivi, mtoto hajakula kwa wakati, uanze tena kugomba. Na mbaya zaidi, sisi haturuhusu dada kutukanwa, lakini wewe unamtukana dada. Nimemtukana Martha nini? Martha huyo hapo aseme umemtukanaje? Hivi imagine kwa kitu kama cha leo utashindwa kutukana Martha? Sasa ndio kumtukana dada hairuhusiwi madam. Ndio maana tuliweka hiyo. Kukasirika sawa, kunini sawa, lakini uruhusiwi kumtukana dada.
Yaani uruhusiwi kumtukana. Na dada unapoona anashindwa kufanya majukumu yake, lazima ukae wazi. Ndio maana mara ya kwanza na mimi nikakwambia, inawezekana huyo dada unamlalamikia performance yake, lakini huyo dada pia ana majukumu mengi. Mimi nikakushauri kabisa, majukumu yako haya hayakuwa revised siku unapewa huyo dada wa pili, kwa sababu yeye kujulikana kama una mtoto watatu. Sisi majukumu tulionayo, ulikuwa unaonekana una watoto wawili kwenye database zetu, lakini ulijifungua mtoto mwingine ukiwa na mtoto wetu, mtoto wako. Nirudie message. Mimi hapo sikuzoe message sisomaji. Soma hiyo message kama mimi niliandikaje. Mimi vitu nilivyoviandika kwenye message ndio hivyo hivyo ambavyo nimemwaddress dada. Sawa. Na ambayo sisi madam, ndio maana tunafanya consultation mwaka mzima. Sisi hatuishii tu kukupa dada. Tunafuatilia kama unapata huduma sahihi, na hii ni usumbufu hata kwako. Kwa sababu kila siku unalalamika kuhusiana na dada. Lakini mimi nadhani kabisa kama Martha angekuwa na mtu ambaye anagawana nayo majukumu, angekuwa unafanya vizuri. Hata wewe ungekuwa unapata peace of mind unapokuwa kwenye eneo lako la kazi. Lakini hivyo sio sawa, na kumtukana dada madam hairuhusiwi. Yaani kiufupi, mtu akimtukana dada, akimpiga dada, umevunja mkataba, hairuhusiwi. Na mpaka tumeandika kwenye mkataba kabisa. Lakini pia zaidi ya yote, majukumu yako hayo dada mmoja kufanya hawezi. Yaani ni bora dada akarudi kituoni akatafutiwa tu sehemu nyingine akapangiwa, lakini kwa hapo kwa kweli hiyo hapana. Wanajitafuta, wana majukumu, wana shida na pesa, lakini hiyo itakuwa ni mazingira magumu sana ya kazi. Halo? Halo? Ndio ninakuja. Halo? Kwa hiyo madam, ndio hiyo conversation jana nilitamani tuweze kuifanya, kwa sababu kwa inavyoonekana dada anazidi kuwa na mazingira magumu kazini, na wewe uendelee kupata huduma nzuri. Yaani kwa hiyo na dada akija hapa kwa utaratibu huo, sisi tukaarrange dada akarudi labda kwa nauli yake ama kwa vyovyote ambavyo kituo kitakuwa kimearrange, maana yake ni kwamba mkataba wako utakuwa umevunjika. Siku ukitaka tena huduma kwetu, utabidi ufanyiwe consultation upya na upatiwe huduma upya. Lakini vinginevyo kama aendelee kufanya kazi, lakini uwe na wadada wawili. Kwa hiyo ndio jana mkamwambia dada asifanye kitu chochote kwa sababu anaondoka. Maana nimefika kwenye bwana anafanya kitu anasema yeye anaondoka. Hatujamwambia asifanye kitu chochote, lakini kiuhalisia nadhani ni hiyo pia. Sasa na wewe dada ameshachoka, kwa sababu dada anatukanwa, dada anafanyaje, hizo kazi zote zinamchosha, hawezi kuzifanya peke yake. Lakini sio kama ameambiwa eti asifanye kazi, hapana. Hakuambiwa asifanye kazi. Lakini mimi ninachokumbuka, muda dada ananipigia mtoto alikuwa analia. Nikamwambia mtoto mbona analia hivyo? Anasema analia, anasumbuaga tu muda mwingine kula na nini akiwa na usingizi. Nipe muda kwanza, maana nisije nikaamua hapa kitu kwa hasira. Naomba nipe muda. Hapana, ndio cha kuamua nitakurudia. Naye sawa madam.